Okay, leo hii tulikuwa kama kamati ya agriculture tukipeana ratiba yetu ya uchunguzi ya hii mambo ya fertilizer ambao ni gushi. Kama vile mnavyojua maneno ya fake fertilizer ya, ama fertilizer ambao ni gushi ambao iko in circulation sio kitu ambao ni geni kwetu sisi sote. Na last week tulipatana na Kenya Bureau of Standards kwa uchunguzi wa kwanza, na next week Monday tutakuwa na Ministry of Agriculture ama Wizara ya Agriculture na Kilimo na Livestock, tutakuwa na NCBP, National Cereals and Produce Board, tutapatana na wale ambao walionekana kama wanauza fertilizer gushi ambao ni SBL Innovate na wengine. Na ratiba yetu pia inajumuisha sisi kutembelea stores mbalimbali ambao iko certified ipeane ama ifanye distribution ya hii maneno ya fertilizer. So tuta visit various NCBB stores ili kuweza kuangalia na kuchunguza kwa uchunguzi wetu tuangalie aswa zile stores ambao ilisemekana ya kuwa ilikuwa ina distribute maneno ya fake fertilizer. Tunajiuliza maswali mengi sana. Hii mambo ya fake fertilizer especially hata ya SBL Innovate ilikujaje mpaka ikaenda kwa store ya serikali na ikaenda kuuzwa kama fertilizer yoyote ile halali. Na hata ingawa hii fertilizer haikuwa among ile ya program ya subsidized fertilizer. Ina mambo mengi ambayo tunajiuliza na tutapata majibu wakati tutapatana na hizi institutions involved hiyo wiki ijayo, na tutaandika ripoti na tupeleke kwa bunge ili bunge iende kuiangalia kwa makini. Kumekuwa na matamshi tofauti tofauti kwa viongozi wa wizara mbalimbali. Moses Kuri alisema ni I think 2000 bags ya fertilizer peke yake ilikuwa fake ambao hatujui walipata wapi hiyo data. Minister wa agriculture ama waziri wa kilimo pia juzi alikuja kusema hakuna fake fertilizer ambayo iko in circulation. Na juzi tu PS wa agriculture alisimamisha circulation ya certain types of fertilizer kulingana na briefing yake pia. Na KEBS wamekuja wakatuambia kulikuwa na hiyo organic fertilizer ambayo ilikuwa in circulation ambayo ilikuwa inaitwa organic plus fertilizer ambayo ilikuwa in circulation, na wamestop, waliona ilikuwa fertilizer gushi na wameisimamisha na wame withhold kwa NCBB stores yetu. Na hiyo ni part of maswali ambao tunafanyia uchunguzi, sababu next week tutapatana na our stakeholders ndio tuweze kupata facts ya hii maneno yote. Ndio maana tumewapea hiyo itinerary ya next week Monday tutapatana na Ministry Wizara ya Agriculture, Tuesday na pia NCBP, na hapo ndio mambo yote sasa tutaweza kuunda in form of a report alafu tutapea wananchi. Lakini muhimu sana wale watu ambao wamepatikana wanauza hii fake fertilizer, one of the recommendation yenye mimi naona tutapeana ni ya kuwa wafanye compensation ya wale farmers wameuziwa fertilizer gushi, sababu kama ulikuwa licensed ama haukuwa licensed, umelicensiwa kuuza hii type ya fertilizer na umeenda kutafuta ama kupackage a different type of fertilizer na gushi na ukaweka in circulation, hiyo inamaanisha iko na direct impact ya maneno ya production yetu ya ukulima. Na hapo tutasema compensation ya wale farmers ambao wako affected lazima ifanywe na hawa peddlers wa fake fertilizer ambao wako na wanajulikana ni nani. Yes, sisi tukiwa kama wabunge sisi tuna majukumu kadhaa. Jukumu moja ama wajibu moja ni ule wa kuwakilisha wananchi wa Kenya. Na tena tuna kazi ya kukagua na kuangalia mipango ya serikali na matumizi ya fedha, ile oversight. Tuko na hilo jukumu na ni jukumu kubwa sana ambalo tumetuka na Kenya kupitia katiba ya Kenya. Kwa hivyo sisi lazima tufuatilie haya mambo kama kamati ya bunge kuhakikisha kwamba Wakenya hawawezi kufa njaa kwa sababu ya mbolea gushi. Wakenya wasikose
kufanya biashara yao ya kulima mahindi na vyakula vingine nafaka na kuuza kwa sababu ya watu wachache ambao wanataka kujipatia faida peke yao bila kujali kwamba wananchi wa Kenya wanahitaji walime wapate chakula pia wauze wapate fedha za kugharimia maisha yao yote. Hatutaweka hilo jambo kando na kwa swala kama hili tunaungana kama wabunge wote wanawakilisha Kenya, hatutaki kujali mirengo yetu ya kisiasa. Tuhakikishe kwamba Wakenya wamelima, wamepata chakula, wameuza na kadhalika. Na wale wachache ambao wanafanya hayo mambo, tunataka kusema kwamba wachukuliwe hatua kali, wanyimwe leseni siku zijazo. Na waziri ambaye anakana mambo ambayo yamesha shirika la KEBS limeshatuambia kwamba yalikuwa ni mbolea ilikuwa mbaya. Huyo waziri pia tunataka pengine achunguzwe na ikipatikana kwamba hiyo mbolea ni gushi vile ilivyo. I think waziri kama yule anafaa kuondolewa katika afisi. Yes. Yes, hakuna haja ya kudanganya Wakenya na Wakenya watakufa njaa. Wakati wa njaa utafika au hata kwa pale tende wataenda kuleta mbolea nyingine kutoka vyakula kutoka nje kuwauzia kwa bei ya juu. Na nafikiri hayo ndio mambo yanayolengwa hapa kwamba kuna ufisadi mwingi katika shughuli hiyo yote. Na hata yule MD wa ilo shirika la nafaka NCPB anafaa chukuliwe hatua kali za kinidhamu pamoja na viongozi wote ambao wanahusika na NCPB.